kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa corona. Hali ya sitofahamu imekumba mji wa Busia. Hii ni baada ya Uganda kudhibitisha kisa cha kwanza cha ugonjwa wa corona baada ya mwanamume mmoja wa umri wa makamo kurejea nchini humo kutoka Dubai. Jambo ambalo limechangia masharti makali kutoka kwa serikali ya Uganda. We have decided to prohibit all passenger planes coming from outside Uganda from landing at any of the airports of Uganda. Only cargo planes will be allowed to fly into and out of Uganda. Also to be allowed in planes on a